Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hizi chocolate chip cookies. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Tamu sana. Na hizi chocolate chip cookies ni soft na chewy, yani ajabu tu. Unaona? Kwa mahitaji utahitaji nusu kikombe cha siagi au gramu 115. Kama hivyo utaweka kwenye bakuli lako. Alafu utaongezea nusu kikombe cha brown sugar na nusu kikombe cha sukari ya kawaida. So utachanganya vizuri mchanganyiko wako. Baada ya kila kitu kisha changanyika vizuri, kama hivyo, utachukua mashini yako na utaipiga sukari yako na siagi mpaka ifure. Baada ya kuwa soft and fluffy kama hivyo, utaongezea yai moja. Okay. Na kijiko kimoja cha vanilla. Utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Alafu utachukua tena mashini yako na utapiga tena mpaka nayo ifure. Unaona, baada kila kitu kishakuwa laini utaongeza kikombe kimoja na robo cha unga. Okay, alafu na kijiko kimoja kikubwa cha corn flour na nusu kijiko kidogo cha baking soda na chumvi kiasi, nusu kijiko pia. So utakoroga vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Na sasa hivi tuongezea kikombe kimoja kikubwa cha chocolate chips. Na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri. Okay.
Na utapata unga wako kama hivo na unafaa kuwa unanata. Okay, unaona na utaiweka kwa fridge kama kwa dakika 10 hivi kabla hatujaanza kuzibake. Okay. Na sasa hivi baada ya dakika 10 utatumia kijiko au kama una ice cream scoop utascoop. Mimi nimetumia kijiko kikubwa na nitatengeza balls kama hivyo. So utatengeza kwa mujibu wa size unaotaka cookies zako ziwe. So mimi nitatumia only kijiko kimoja, nitataka size ndogo ndogo. Kama unataka kubwa utafanya kubwa, na kama unataka ndogo zaidi pia utafanya ndogo. Alafu utaweka kwenye baking tray yako ambayo ushaweka parchment paper kama hivyo. Unaona? Utaweka kwa tray. Na utazibake hii kwa moto wa 162 kwa dakika 15. Na utarepeat hiyo process mpaka umalize cookies zako. Unaona sasa hivi cookies zetu zipo tayari, kama unavyoona ni tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza kama ulivyoona. Na hizi cookies ni laini, yani nzuri, unaweza ukatengeneza saa yoyote ile. Unaona? Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakao post baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona? Bila afya. Na maasalama.